Umetokoa na kutuisha, umetuganga na kutulisha, watimiliza mambo yetu, Bwana. Watusamehe, watuokoa watu, na adui zetu, fadhilisha. Praise the name of the Lord, brothers and sisters, we are delighted for the Lord, for giving us yet another time that we may celebrate His resurrection. Today is Easter Sunday, and we are grateful to God for giving us a chance that we can reach you through this platform, Facebook and YouTube, PCA Shieko. And may the Lord be with us as we celebrate together the resurrection of our Lord Jesus Christ. From wherever you may be watching us from, may the Lord minister to your life, and may the power of resurrection reach you and revive every part of your life, that you may be able to celebrate the good work of the Lord in the land of the living. May the Lord be with you. Let us pray that we may start our service, and the Lord will continue to do us good. Our Father and God, in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, twakushukuru kwa vile umekuwa pamoja nasi na hata kutupatia nafasi ya kuwa pamoja kupitia mtandao huu. Baba wa mbinguni, twalisifu jina lako kwa hifadhi yako. Umetulinda kutokana na maovu. Baba wa mbinguni, na mkono wako wa ushindi ungali juu yetu. Twajiachilia kwako hata wakati huu tunapoendelea na ibada hii. Bwana, uwepo wako uwe pamoja nasi. Bariki kila mmoja wetu na wahusika wote ambao watahusika katika ibada hii, na ili jina lako lihimidiwe milele na hata milele. Na ni katika Kristo Yesu twaomba na kuamini. Amen. Sasa tutaweza kuingia katika kipindi cha wimbo. Tutaweza kumsifu Bwana, tumshukuru kwa ajili ya wema wake. Nitamwalika dada yetu ambaye ataweza kutuongoza katika pambio. Tushiriki pamoja. Mahali popote ulipo, ushiriki pamoja nasi. Hakuna Mungu kama wewe. Ah!
jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakiri ya kwamba hakuna mwingine aliye kama wewe. Kutoka nyoyo zetu, ewe Bwana, tunakuinua na tunasema wastahili kuinuliwa, wastahili kuabudiwa, wastahili kupewa sifa na utukufu, kwa sababu wewe ndiwe mkuu na unatamaraki katika maisha yetu. King of all the glory, we bow, dear Lord Jehovah, to thank you and to glorify you for who you are in our lives, to declare of your mightiness and to declare of your goodness, O Lord. And this morning, dear Lord Jehovah, as we celebrate your resurrection, dear Lord Jehovah, we are coming unto thee, dear Lord Jehovah, with repentant hearts, dear King of all the glory, O God, to pray for the forgiveness of our iniquities, the forgiveness of our sins and the tribulations, Jehovah, Lord Father, that we have done against your word, that we have done against your holiness, O Lord. For you are a holy God, for you are a mighty Father. And dear Lord Jehovah, we are praying that Jehovah, Lord Father, you may have mercy on us, dear Lord Jehovah. King of all the glory, we have sinned against you. May you make us as white as snow, dear Lord Jehovah. This morning, dear Lord Jehovah, we commit our children unto you, O Lord. These are precious gifts, Jehovah, Lord, that you have given to us as parents, and to family, as a church, and to societies, dear King of all the glory. We pray that, Father Lord, you may protect them even now, Jehovah Lord Father, in this time of scourge, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, as we celebrate your resurrection, Abba Father, it is our desire that our faith, our spirits may be resurrected in you, dear Lord Jehovah, that you may renew our faith in you, dear Lord Jehovah, and we may have a better encounter in you, dear King of all the glory, that we may experience you even the more, dear Lord Jehovah, by giving us the grace to believe in you, in the mighty name of Jesus. There are those of us, dear Lord Father, who have patients in our homes, dear Lord Jehovah. There are those patients in hospitals, dear King of all the glory. We pray for their resurrection in health, in the mighty name of Jesus. As you resurrect, dear Lord Jehovah, you died on the cross for our infirmities, O God. We pray, Jehovah Lord Father, that you may resurrect in them, dear Lord Jehovah, and restore their health in the mighty name of Jesus. There are those, Jehovah Lord Father, who are dead in the economics, dear King of all the glory, O God. They do not have finances, dear Lord Jehovah. There are social issues and problems, dear King of all the glory. We pray for your resurrection in them, in the mighty name of Jesus. That families will continue to stand, Abba Father. Business will rise again, dear Lord Jehovah. Our social and economic life will rise again, in the mighty name of Jesus, for your glory and for your honor. Father Lord, may we experience your resurrection in our lives, in the mighty name of Jesus. We surrender unto you, O God. We know and we are sure we cannot do it by ourselves, O God. But when you intervene, dear King of all the glory, we are going to experience you in a better way. We are going to have a better life, Abba Father, and we shall see your goodness in this land of the living. We trust in you and we worship you, O Lord. For we pray this in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi jema ya leo, Sunday ya Pasaka ama Jumapili ya Pasaka, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda na ulinzi wake mkuu wa neema na kulinda familia yangu. Nimetembea safari na Yesu na ninajua bila Yesu siwezi fanya jambo lolote. Na ni matumaini yangu ya kwamba mahali popote mlipo, manyumbani, kazini, uwepo wa Bwana unaendelea kuwa nanyi. Jambo ningewahimiza ni kwamba tukazidi kumtafuta Yesu zaidi na hata zaidi. Kwa maana mambo ya kiroho hayako tu wakati watu wanakusanyika pamoja katika kanisa, but spirituality is a private and personal, can be made personal and private. Sio tu wakati tunakongomana. Unaweza kumtafuta Yesu mahali popote ulipo na hata kuendelea kulitii jina lake.
na Bwana atazidi kuwabariki. Hii ni ibada ya Pasaka, Jumapili ya Pasaka, na tuamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia hata kama hatuja kongomana pamoja. We are grateful that we can reach you through this platform. Siku ya leo nitaweza kuongea kuhusu nguvu ya ufufuo wake Kristo ama kufufuka kwake Kristo, and the subtitle will be a breath of power, a breath of power after resurrection. I'm going to reflect on the power of resurrection with a subtitle, a breath of power, and we are going to find our reading from the book of John chapter 20 verse number 19 to 29. The Bible says, that Sunday evening the disciples were meeting behind the locked doors because they were afraid of the Jewish leaders. Suddenly, Jesus was standing there among them. Peace be with you, he said. As he spoke, he showed them the wounds in his hands and his side. They were filled with joy when they saw the Lord. Again, he said, peace be with you. As the Father has sent me, so I am sending you. Then he breathed on them and said, receive the Holy Spirit. If you forgive anyone's sin, they are forgiven. If you do not forgive them, they are not forgiven. One of the 12 disciples, Thomas, nicknamed the twin, was not with the others when Jesus came. They told him, we have seen the Lord. But he replied, I won't believe it unless I see the nail wounds in his hands. Put my fingers into them and place my hand in the wound on his side. 8 days later, the disciples were together again, and this time Thomas was with them. The door was locked, but suddenly, as before, Jesus was standing among them. Peace be with you, he said. Then he said to Thomas, put your fingers here and look at my hands. Put your hand into the wood in my side. Don't be faithless any longer. Believe. My Lord, my God, Thomas exclaimed. Then Jesus told him, you believe because you have seen me. Blessed are those who believe without seeing. Bwana Yesu asifiwe. I'm going to concentrate much more on verse number 22 that says, then he breathed on them and said, receive the Holy Spirit. We find that in the creation, God created Adam, and after using soil and clay, he breathed, or he put his breath into him. And we find the same happening in the formation or creation of the church. The church of Christ started after the resurrection of Jesus Christ. Na kama hakungekuwa na ufufuo wake Kristo Yesu, kama Yesu hangefufuka, kama hakungekuwa na nguvu ambayo ilimleta Yesu kutoka kwenye kuzimu akaweze kufufuka, kanisa halingekuweko. Wakati Yesu alikutana na wanafunzi wake walipokuwa wamekaa mahali pamoja siku ya Jumapili aliyofufuka, wakati ule ndipo kanisa ilianza, na ikawa kuna nguvu kubwa, nguvu ya ufufuo wake Kristo Yesu iliyoanzisha kanisa. Na tunaona ya kwamba wanafunzi wakiwa mahali pale waliweza kupewa Roho Mtakatifu na wakaweza kupatiwa the Great Commission. They were given the power to go out there, forgive sins, and whoever shall be forgiven their sins, they shall be forgiven, and whoever shall not be forgiven, they will not be forgiven. In other words, whomever will be set free from the bondage of sin and evil, they will be set free. And anyone who may not be set free, or whomever may be bound, will be bound even in heaven. Bwana Yesu asifiwe. I want us to talk about the power of resurrection
and the breath that has power over the church. And even today, we have that breath. Whenever you receive the Lord Jesus Christ as Lord and Savior, you receive the breath, because they were given power to do things that they did not do before. Walipewa nguvu ya kufanya mambo makuu na mengi kuliko yale ambayo walikuwa wanafanya. Kumbuka waliambiwa ya kwamba waende wakawasamehe watu dhambi. Na ukumbuke wakati Kristo alikuwa anawaponya watu, alikuwa anawaambia dhambi zenu zimesamehewa. Na wakati wanafunzi walipewa mamlaka yale na nguvu ile, waliweza kuhubiri, waliweza kufanya miujiza, viwete wakatembea kupitia nguvu ya Kristo, na hata vipovu wakaona, na pia wafu wakafufuka. We find Peter resurrecting, or rather using the power of resurrection, na akaweza kumfufua Dorcas kwa ajili ya nguvu ya ufufuo. Na kuna mambo manne ambayo ningetaka tukaweze kuyaona. And they signify the power of resurrection. They signify the power of the breath that Christ gave to his church, the disciples. And today we are made the disciples of Jesus Christ, meaning that we have been given that power in us, that whatever we bind here on earth shall be bound, and whatever that we shall set free shall be free indeed. Power number one, or item number one that we can find in the power of resurrection, the power that Christ gave by breath to his disciples and to the believers, is that resurrection has power to have sins forgiven. Ufufuo wa Yesu ulileta nguvu ya kusamehe dhambi. Na tunaona aliweza kuwapatia mamlaka ya kusamehe dhambi, na wale wote ambao watasamehewa, watasamehewa kwa kikamilifu. Wale wote ambao watakombolewa na kutiwa huru, wataweza kutiwa huru. There is power of forgiveness in the resurrection of our Lord Jesus Christ. We find Paul saying in the book of Romans, chapter 4, verse 25, that Jesus died for our sins, and he resurrected for our justification, that he may make us light before God, that we may be made righteous. He resurrected that we may be justified. Bwana Yesu asifiwe. So whenever you receive Christ as Lord, the power of resurrection, the power of forgiveness of sin, the power of justification comes upon you, and you are made right with God. Number two, we find in the resurrection of our Lord Jesus Christ, bringing power to conquer and overcoming sin. There is power, or the bread that Christ Jesus made to his disciples had power to conquer and overcome sin. Bwana Yesu asifiwe. The resurrection of our Lord Jesus Christ goes beyond power of forgiveness of sin. It also gives power to conquer. Inapatia mtu nguvu. Ufufuo wa Yesu Kristo umetupatia nguvu, na tunaona ikifanyika vile kwa wanafunzi, nguvu ya kushinda majaribu. We find Peter, wakati alikuwa Kristo hakuwa amekufa na kufufuka, tunaona Peter akiwa na wasiwasi na woga sana, na akaweza kumkana Yesu. Na kumkana Yesu ilikuwa ni dhambi, ilikuwa ni jambo ambalo linaweza kulinganishwa kweli na dhambi, kwa maana he separated himself from God, but Christ had mercy upon him and he restored him into the salvation. Lakini baada ya kufufuka kwake Kristo Yesu, hakuwa na wasiwasi, kwa maana hapo beleni alikuwa anamkana Yesu, na ili ya kwamba asije akakufa kama yeye, asisurubishwe na yeye. But we find after resurrection he gained power that he never feared death. Akaweza kuwa na nguvu jinsi ya kwamba hata wakati alikuwa anateswa hakuwa anaogopa. Na ikafika wakati hata wakufa kwake, akajisalimisha kwa wao na akawaambia, bora msinisurubishe kama Bwanangu ama Mungu wangu Kristo Yesu. Akasurubiwa akiwa upside down. He had no fear to face death. When we believe in Christ Jesus, or the resurrection of our Lord Jesus Christ gives us power, has given us power
that we can be able to overcome sin. My dear brother and sister, when you surrender to God, when you surrender to His power, the power of resurrection that is already in you, if you are a believer, you have capacity even to conquer sin. Unapewa uwezo wa kushinda dhambi. Jambo la tatu ni kwamba, the resurrection of Jesus Christ gives power to become agents and ambassadors of our Lord Jesus Christ. The resurrection of our Lord Jesus Christ gives power that we may become agents and ambassadors. We find that Christ gave them breath. Aliweza kubreathe into them. Akaweza kuwapatia pumzi. Na wakati alipumua kwa wao, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Na ili ya kwamba mkaenende. I believe this is the time that he gave the great commission that we find in the book of Matthew chapter 28. Akaweza kuamlisha wakaenende. Na ili wakaweze kuwafanya watu wengine wakasamehewe dhambi. And we find that he gave them the commission. Whenever you receive Christ as Lord and Savior, the power of resurrection that makes disciples or gives disciples the power to go out there and become representatives of our Lord Jesus Christ comes upon you. And you will find yourself teaching the gospel, preaching the word of God and about the kingdom of heaven. And you shall find yourself doing the will of God, because an ambassador is a representative. You represent Christ. And whenever people see you, they will see the one that you are representing. Whenever we have ambassadors of our country to some other nations, wakiwa pale, wao wenyewe wanasimamia laisi wa nchi yetu, wakiwa sehemu zile. Na kukiwa na jambo lolote lile linataka communication kutoka kwa nchi hiyo na nchi hii, wanapitia kwa ambassador. If they have anything to negotiate, they go through the ambassador. We are the ambassadors of Christ. We represent Christ here on earth. We have been given power that we may become his agents. Whenever other people see you and me, they should see Jesus. You find disciples who are given power to forgive sin, as Christ did forgive sin. And from there they started performing miracles and doing great things for Christ. They did as Christ could have done. Number four, we find that the power in resurrection, there is power to become more like Christ. In the summary of the three that we have reflected, we find that Jesus has given us power to be conformed to his likeness. Wakati tumepewa nguvu ya tumesamehewa dhambi zetu na kutakazwa, whenever we are justified and we are given power to conquer sin or to overcome sin, and we have been given power to become agents, all these can be summarized as we have been given power to become like Christ, become more like him. Wewe ndugu yangu na dada yangu, umepewa mamlaka na ili ukaweze kuwa kama Kristo, kama yeye alikuwa mtakatifu, na wewe uishi maisha ya utakatifu, kwa maana dhambi zako zitasamehewa na utaweza kushinda dhambi. Yeye mwenyewe alihubiri neno, umepewa the power to become an agent of Christ, that you may preach the word, you are becoming more like Christ. Umepewa mamlaka ya kukomboa, unastahili ukaweze kuitumia. Kristo alikuja akaweza kuleta ukombozi, vipofu wakaona, viwete wakatembea. We have been given power that we may bide and attack the kingdom of the devil, the kingdom of the evil one that suppresses people's life. We have been given power to become more like Christ. And we find the disciples, before they had no power of Christ likeness, before the resurrection of Jesus Christ, they never did as Christ did. They were still in sin, in human nature. But after the breath that Christ gave them, they received power to be like him, to be more like him. And we find that they were able to do things that they could not have done before.
na wakaweza kukaa na kuishi kama vile Kristo alikuwa anaishi. Na hapo ndipo tunaona wakiwa kule Antioch, watu wakiwatazama wakaona hawa watu wanafanya, wanakaa, wanaongea na wanaishi kama Yesu, and they were referred to as Christians. If you are a believer, you must be more like Christ. Make an effort, my dear brother and sister, that you may be more like Christ. We are called into Christianity and into this faith that we may be more like Christ. And Christ has given you breath. He has commissioned you to go out there and represent Him. And finally, my dear brothers and sisters, wakati tumepewa, wakati wa ufufuo, ama ufufuo uliingia, ulikuja ufufuo wa Kristo Yesu, ulituletea mamlaka ya kumshinda shetani, ya kwa kumshinda yule muovu. We were given power to overcome the devil. We find that after death, Christ descended into hell, and in three days he resurrected. And we are told he descended into hell and conquered the evil one. And therefore his resurrection is a sign of victory. And those who believe in Christ Jesus, they have been given power. He gave his disciples new breath. They were transformed. They were given a new life after resurrection. This signifies that they were given power to overcome, like he did when he got into the heads. Wakati alienda kuzimu, akaweza kumshinda shetani, akifufuka, akaweza kupumua, kuwapulizia nguvu ya kushinda yule muovu. We have power and authority. The Bible says that he gave us power to tread upon the serpents and scorpions and over all other powers of the devil. And therefore, my dear brother and sister, by receiving Christ Jesus as Lord and Savior, you have been empowered that you may be able to overcome the evil one. And therefore you should not fear. Haustahili kuogopa jambo lolote lile, liwe ngumu, liwe la aina gani. You have the capacity to overcome. Even for this season that we are in, where we have anxiety and fear, where we find our people getting sick, where we find some people dying out of this virus, we have power to overcome this virus as believers. We need to pray that the Lord may use each and every one of us, and that we may be able to do as Christ did. My dear brother and sister, exercise the power and authority that you have been given over the evil one, over the kingdom of darkness, because this power came to us by the resurrection of Jesus Christ, where he overcame the powers of darkness. After the breath of Jesus Christ to the disciples, the church was formed. You are part of the church. I am part of the church. Let us use the power that we have been given through the resurrection of our Lord Jesus Christ, tutumie mamlaka ile na nguvu ile, na ili tukaweze kuishi maisha ya kumridhisha Bwana. Bwana akubariki, Bwana akuinue, na Bwana azidi kukupatia nguvu ya kuendelea kumshinda muovu, katika jina lake Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka tuombe, na ili ya kwamba tukaweze kuinuka kinyume na nguvu zote za giza. Ninajua kuna wengine wanapitia katika hali ngumu katika maisha. Ningetaka ukaweze kushukua nafasi hii, tread upon it, ukaweze kuikanyanga chini ya miguu yako by the power of Jesus Christ, the power of resurrection, na ili ukaweze kupata ufufuo katika biashara yako, katika familia yako, katika maisha yako, ukaweze kupokea ufufuo. Receive that power of resurrection. Receive the breath of Jesus Christ, that you may be able to overcome. Let us pray. Our Father and God, katika jina la Yesu Kristo, twakuinua kwa ajili ya kutukumbusha ya kwamba kuna nguvu ya kuunda kanisa na kutengeneza kanisa kwa ufufuo, ewe Bwana. Kristo Yesu ulifufuka, na ili ya kwamba ukaweze kutuletea ushindi, na ukaweza kutuletea pumzi mpya sisi wana wako, na ili ya kwamba tukaweze kukusimamia hapa duniani na tukaweze kumshinda muovu. Baba wa mbinguni, twaomba ukatusamehe dhambi zetu, ukatupatie nguvu ya kumshinda muovu
na hata nguvu ya kushinda dhambi, ukatupatia mamlaka ya kukusimamia hapa duniani, na ili tukaweze kuitwa wa Kristo kweli. Baba wa mbinguni, nakabidhi msikizaji wangu na mshirika huyu mikononi mwako. Naomba baraka yako juu yake, nguvu ya ufufuo ikaweze kushuka juu yake, na ili akaweze kukombolewa. Utukufu wako uonekane tunaposhinda maovu, tunaposhinda ufalme wa giza, kwa maana ndani yetu umeweza kuweka hiyo nguvu. Twakemea magonjwa, twakemea ugumu wa maisha, twakemea changamoto zote ambazo Baba wa mbinguni zinawagandamiza watu wako, na ili wakaweze kuwa huru. Umetuamrisha ya kwamba wale wote tutatia huru wewe Bwana wataweza kuwa huru, na kili ya kwamba ndugu na dada yangu akaweze kuwa huru katika jina la Yesu. And whatever petitions my viewers have, oh God, I pray that mighty Father you may hearken unto them and give them power to overcome. For this is our prayer in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Amen and amen. Therefore, my dear brothers and sisters, be strong in the Lord. Have courage that you have power of resurrection in you, and you shall overcome in Jesus' name. May the Lord God bless you and keep you. May he shine his face upon you and be gracious to you. May the Lord lay his countenance upon you and give you peace. Be blessed. Shalom and shalom. Amen. Kwa maana kazi ya Bwana yaendelea, na kuna baraka katika hali ya kutoa sadaka. Wengine wametayarisha fungu la kumi, wengine wako na sadaka ya kawaida, na wengine wako na special offering. Tutaweza kuombea sadaka hii na ukaweze kuituma kwenye mtandao kwa utukufu wa jina la Bwana. Namba ya kutuma iko hapo chini, na utaweza kubarikiwa ukituma sadaka yako, kwa maana huduma inaendelea na Bwana atazidi kukubariki. Na tuombe. Twakushukuru Mwenyezi kwa ajili ya kwamba umetupatia nafasi nyingine, na ili tukaweze kukutolea sadaka zetu, hasa katika msimu huu wa kukumbuka kufa na kufufuka kwake Kristo kwa ajili yetu kufanyika bora na wenye haki machoni pako. Baba wa mbinguni, twaomba sadaka zile tumetayarisha kwa ajili yako wewe Bwana na huduma yako, ukaweze kusipokea, na ili ukabariki wapendwa hawa na kila mmoja wetu ambaye atanyoosha mkono wake na kutuma sadaka yake na fungu lake la kumi. Ipokee ewe Bwana, na ili maisha yao ikaweze kubarikiwa na wewe. Katika Kristo Yesu twaomba na hata kuamini. Amen.